Ehe, vipi na wewe mama Kuzurula? Mimi nakuja kwenu kukufuata, wewe unaanza kutangatanga na njia. Hivi kwa mfano kama ningekuwa sijapita njia hii, ingekuwaje? Sema shogangu unapenda sana lawama. Mimi nimejifungia ndani nikaona niko bwadi. Kabini nyoshe miguu. Sasa hapo kosa langu liko wapi? Ehe, kwanza vipi ule mpango wetu? Mpango ushakuwa mpongoko ndugu wangu. Hakuna zuri lolote. Nimeongea naye. Lakini kila mazungumzo yetu yalivyokuwa yanaendelea, yani kulikuwa hamna maelewano kabisa. Na mbaya zaidi nilivyomtaja ule kunguru wake. Alikuwa kama kati wa pilipili, hukuwepo. Mimi nikaona ananichanganya, nikakasirika nikaingia zangu ndani. Yaani kwenye mambo ya kubembeleza unaita hasira jamani rafiki yangu. Wakati wewe unajua kabisa mimi kwa kaka yako sijiwezi. Nampenda mwenzio nisaidie. Wewe. Kama ungekuwa kweli unajua kubembeleza, ungeanza wewe kwenda. Usinifundishe kazi. Umeomba msaada acha usaidiwe. Kwanza nimekumbuka. Nilikuwa na wazo. Unaonaje yule mtu tukamwendea kwa mganga? Maana kwa ninavyomjua kakaangu, ile sio akili yake. Yule kunguru yule kashamtengeneza. Mimi ninavyojua kakaangu hapendi wanawake weusi. Aya, pale kafuata nini? Masala ya ganga tena shogangu. Mimi masala ya ganga umeanza kusiwezi. Sijawahi wala sitokuja kuwahi. Mimi kwenye masala ya ganga hapana. Kwa hiyo wewe leo hii ushauri wangu unaona mbaya. Unaona na kuchonja eti mwali wangu. Sasa sikiliza nikwambie. Nitafanya ninachoweza. Nikishindwa basi, maana hata unilipi. Jamani rafiki yangu na wewe mimi si nilikuwa tu nakutania. Basi nitafikiria afu nitakupa majibu. Kumbe unatingisha kibiliti Sasa kwa kuwa ulikuwa unanifuata mimi nyumbani na mimi siwezi kurudi nyuma. Wewe twende tu kwenu, tukapiga story alafu baadaye mimi nitaondoka zangu. Sawa, twende. Niliwaambia mimi, nilisema jana. Kama huyu binti sio bure, kitakuwa nikiweza diki. Oneni sasa. Wote tumekimbilia njia moja. Mwenzetu yuko wapi? Kinachotakiwa hapa ni kutafakari jinsi gani tunampata mwenzetu. Uchangeaje upo sahihi kabisa. Yule ni mwenzetu hapo tumekuja na safari moja. Mimi niko naomba turudi tu tukamwangalie. Jamani kweli na huruma bana. Nasikiza kwanza nani subira unaona. Yaani ni hivi. Tuna roho na roho zina nyama na damu mchanganyiko. Yaani mimi siwezi nikarudi huko. Wasukuma lazima vichoka kashokera gayenge. Yaani hapa hivi natoka hapa kiatu mbele yao. Nikotoka mimi siwezi nikarudi kama ni mgomo. Nione tu nimeonesha mgomo lakini jamani mimi naogopa. Jamani wakati huu tunaendelea kutafakari. Anaweza kuwa yuko karibu tu. Leka ndamu hamagale. Kole! Wewe. Sasa ndio nini hiyo? Yaani tumetoka kwenye matatizo sio muda mrefu. Bado tena unaanza kupaza sauti. Likitukuta jambo lingine hapa. Ndugu zangu, tunavyozidi kubishana hapa tunapoteza muda. Mimi nimepata wazo. Hebu tusogeeni kwa mbele kidogo tuangalie sehemu ya kukaa. Lakini ikiwa njia hii, huenda kajiongeza huko akapita na hii njia. Hivyo dudu mimi anachukuliaje? Vizuri ungeanza na salamu. Kwa sababu mimi natuamini hujakuta gogo hapa. Haina haja ya salamu. Wadudu wamezingua. Tena amezingua kinoma. Kakako anachukuliaje? Yaani kirahisi tu. Amemchukua demu wangu amemtorosha, si ndio? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani nitakachokuja kumfanya, hatakuja kusahau kwenye maisha yake yote. Huu ugomvi hautoisha sasa hivi wala kesho. Bado nakwambia wanze na salamu, unajifanya uko juu. Kama wadudu, mlikuwa mnakutana huko. Na nyumbani kwao unapajua. Umesubiri aondoke ndio uje unipayukie mimi hapa. Wewe si mwanaume kweli? Mtafute wadudu mkishakutana ndio mmalizane. Sio uje unipige mimi makelele. Wewe. Unaongea umama au sio? Unachukua niweza au sio? Sawa. Si unachukia mimi kama wadudu ananimiliki? Ananiweza? Baridi ila nitakachomfanya.
Nitakachomfanya nitachukua na kijiji kizima. Wewe vipi? Sasa sikia ulivyokuja ndio unavyokupokea. Wewe unasemaje? Kwa utakujua mimi nasemaje au vipi? Niache. Tula mwanangu. Tula. Yaani hivyo tula. Sikia, mtoto wa kike apigwe mwanangu. Unazingua mchizi wangu. Wewe nini babu wewe? Nadhani nilikuelekeza kuhusu wadudu. Na ameona haitoshi. Amemtorosha demu wangu. Alafu nakuja kumwambia uwe chula, eti anachamba umbea. Tena koma. Mimi sio chula. Mimi binadamu mwenye miguu yote miwili, fisi wewe. Oya, unaona? Huyu inabidi apigwe. Tula wewe mwanangu, wewe mbona kama hivyo basi? Huo mkono wako unataka kumpiga huyu. Oya, sasa kama unataka kunipiga mimi mchizi wangu. Oya, ili mimi ndo ubalangu. Alafu hili ndo nalifuatilia kiwinji ninavyokuambia msela wangu. Acha mapepe, tuzime ngoma. Kwaona nikata mwanangu. Baada ya kunisupport mimi, unamsupport mpenzi. Kwa hiyo mwanangu unafagilia mapenzi. Wewe mwenyewe umekuja kulilia mapenzi mchizi wangu. Yaani mchizi umedelivu. Ile umependa mwanangu, baluza ndo ile. Acha mambo yako mchizi wewe. Tuondoke bwana. Sema wewe. Wewe mnenda uko muone. Kama mwanaume wako sikupigana na wanajela huko. Vipi mwali wewe? Mbona umepoa? Unaumwa? Dakufutu, shikamoo. Malaba, nikataka nishangaa usinitaje jina tena. Maana tunalingana sasa hivi urefu. Hapo. Hawapo, wametoka. Hapa nyumbani nipo peke yangu. Kulikoni mdogo wangu? Sijakuzoea hivyo. Yaani dada, mimi sina furaha. Nipo kama vile ni mtoto wa kambo hapa nyumbani. Ndugu zangu wamekuwa kinisakama kila siku na kunisimanga. Aya, kinachofanya wao wakawa kusemange wewe kitu gani? Hakuna kingine dadangu, zaidi ya kipunje. Kipunje? Hasa kipunje wanamtaka. Wakati wewe shangazi na mjomba, binamu yako yule, halali yako. Upo, kwa dada tulia. Mimi ndo dada yake, Mwarabu nilofichika ndo nishasema. Ngoja arudi make nabo aliniambia. Wametoka. Akirudi tu na mdaka. Kwa tulia. Kila kitu kitakuwa sawa. Achomoa yule. Upo dada? Naingia muda nikupumzika. Wakirudi watanikuta. Mimi Mwarabu wa mang'ula nisoma. Penye ukweli lazima tuambizane. Kwa sababu sisi sote tunaelekea safari moja. Achiambiro chidide tu anarea. Ulichomwambia inawezekana ni kweli au la. Ila jinsi ulivyoifikisha taarifa, yeye ndo kaipokea vibaya. Kwa jamani, sasa tunafanyaje? Maana mimi hapa nilipo nani asije kuchanganyikiwa nisielewi. Mazoezi kibao huko njiani. Kipunje mwenyewe ambaye anatongoza njia kakasirika. Ni muntegeze. Kinachotakiwa tumfuate huko alikoelekea. Maana usalama wake utakuwa ni mchache mno. Yaani niendelee kulamba midomo tu hapo. Muda ndio upoteza hapa. Ikatokea sasa tumeenda kutafuta tukakuta tu shati lake. Mtaniambia mwili wake uko wapi? Maana ni uzembe kazini tumeonesha. Kumbukeni yule ni pacha yangu. Sawa? Na mnaangalia ni familia yetu mnaijua sana. Sema tu kale kaitaka kwa karabu lakini ndio hivyo, ile ni familia. Twende tumfuate jamani. Abe baba, nimeitikia wito. Ni kweli nimekuita. Kuna kitu kimenichukiza sana. Kimefanywa na huyu mdogo wako ambaye ni mtoto wa babako mkubwa. Amekuja hapa, akakutana na mambo yangu nafanya. Akaanza kunisalimia. Mimi nimemkalia kimya lakini bado akazidi kutoa salamu. Akanifanya paka nikashikwa na jazba. Badala ya kuendelea na mambo yangu, ikabidi nimuitikie salamu yake. Tokea vile nilivyomjibu, sikupata majibu yoyote kwa kile ambacho nimekifanya.
na si kawaida nikimaliza kufanya majambo yangu alafu majibu yakachelewa. Atakuwa tu ni yeye ndo kasababisha hayo yote. Sasa nenda kamwambie asije kanitafuta lawama kwenye huko. Sawa baba, mimi nimekuelewa. Na pia sheria zako za hapa nyumbani tunazifahamu sisi watoto wako. Yeye afahamu hilo na ndio maana alipofika hajaweza kujua chochote. Na kingine, kabla ya kuweza kunifikishia hizo taarifa, yeye ameshaniambia na nilimuelewesha na akashaelewa. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni vyema yeye akisikia haya maneno tena kutoka kwako. Maana akienda kumwambia baba mkubwa, uone kama utafikiria vibaya babangu. Sawa kama umemwambia, maana sitaki lawama kwenye huko. Lambwi. Kisokolo kwinyo yule. Babangu mimi. Utakiwi kuwa hivyo. Kumbuka ndio umepewa dhamana kuongoza msafara. Hata kama kikosea kiasi gani, utakiwi kuwakimbia. Rudi kwa wenzako. Mtume Rasuli. Ndio nini sasa hivi? Sasa wewe huwezi kuja taratibu tu hivyo mpaka uje hivyo. Mambo ya kupelekesha na mioyo mbio. Ndio nini sasa hivi? Huko Pemba nilipotoka sisi tuko tunatuma nye. Nenda kalete karafuu, unaileta tena nyumbani. Lakini wewe umekuja ghafla ndio maana umenistua. Kiala! Chendu, kabanju kule. Hebu ona vijana wanavyoteseka, wanapita misukosuko ya kutisha.
vita vimezidi, ndugu wa damu wanagombana na shetani ameshamia.